Awali ya yote namshukuru Mungu sana kwamba tuko hai na watoto wangu wametoka wakiwa hai, ingawa kimsingi wamedhoofika sana kwa sababu ya mazingira na hali waliokutana nayo, lakini pia na mawazo waliokuwa nayo. Wako hai lakini wakiwa katika eneo linaloonekana wamepita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Walikuwa katika mazingira ambayo yana michango ya kila namna kuhakikisha wanaweza wakaondoka duniani. Hilo jambo la kwanza, nashukuru Mungu. Lakini mbili, nashukuru Mungu kwa sababu ya mwanadamu yoyote mwenye ubinadamu popote pale ambaye aliguswa, aliumia, aliposti habari yoyote kwa hisia za maumivu akitafuta namna yoyote ya usalama wa watoto wangu hawa. Chombo chochote, chama chochote, dini yoyote, mtu wa aina yoyote aliyeposti kwa nia njema, kwa maumivu ya ubinadamu, nashukuru Mungu sana. Lakini kilichojiri leo hapa ni kwamba jana waliletwa mahakamani baada ya mmoja kukaa siku sita na mwingine siku tano. Binti yangu alikaa siku sita chumba cha peke yake, chumba chenye ubaridi mwingi, na ikumbuke kwamba Mbeya pana baridi, hata sehemu palipo na watu wengi baridi na kwa nyingi. Sasa ukiwa peke yako ndio baridi nazidi. Akawekwa chumba cha peke yake, amekaa siku sita. Kijana wangu amekaa siku tano na yeye, kwa sababu ya manunguniko na maswali ya kujiuliza, sasa mimi nimekosa nini, akashindwa kula kwa siku zote hizo. Na kuna lugha ambayo tutakuja kuiongea, ambayo baadhi ya wasimamizi pale waliitumia, tutakuja kuiongea. Acha tuyaache hivi yalivyo, tuyaache hivi yalivyo. Lakini nashukuru Mungu pia kwa ajili ya mawakili waliojitolea, Jebra Kambole, Philip Mwakilima na Nixon, jina la mbele nimesahau kidogo, waliojitolea kwa namna nyingi kwenda pale polisi kushinikiza waletwe mahakamani. Kama sivyo, wao walileta nyaraka hapa ili polisi walete hapa kwa oda ya mahakama. Ila ninasema waziwazi, sisi sio waharifu kiasi kwamba tuanze kutetemeka na kukimbia kimbia kwamba watafanya chochote. Tutasimama na hiki tulichosimama nacho, na malalamiko tunayolalamika, na kupinga dhuluma tunayopinga kwa maisha yetu yote, bila kujalisha tutakutana na ugumu gani, maumivu gani, utata gani. Kwa yeyote anayekuwa na mipango yoyote ya kutuumiza, ajue tu ataumiza. Tukitoka tutaendelea na msimamo huu, kwa sababu kwetu hili ni neno la Mungu, kwetu hii ndio injili, kwetu huu ndio ubinadamu. Kwa hiyo ningetamani sana waweze kufahamu kwamba hakuna ina... Mimi ni mtuhumiwa namba 2. Sababu mtuhumiwa namba 1 sio namba 1 Sifa. Mtuhumiwa namba 1 Sifa hapa. Mtuhumiwa namba 2 mimi hapa. Mtuhumiwa namba 3 huyu hapa. Kwa hiyo ni mama na watoto. Ezekia alipiga mziki, Sifa aliimba, mimi nikaposti. Kwa hiyo mimi kwa sababu ya kuposti nimeingia kwenye shida hiyo. Hivyo hatujuti kwa sababu ya kutenda wema. Hatujuti kabisa kuposti vitu ambavyo vitasaidia jamii ifanye vizuri. Sasa mimi naendelea kupiga kelele, japokuwa sikupata taarifa yoyote kwamba natakiwa kuna kesi imefunguliwa. Jana watoto wakati wanarudi ndo wakaniambia jina lako limetajwa kule. Kwa hiyo mimi sijuti kuposti kitu chema kitakachoweza kujenga jamii. Tunarusha vitu kama hivyo ili viweze kuiboresha serikali, sio iweze kuangusha, kuboresha. Yaani vile vitu ambavyo wanafanya vibaya lazima tuvipigie kelele, ili angalau serikali ijirekebishe, iache yale mabaya na ianze kuishi ama kutuchukulia kama binadamu.
kutufungulia kesi hivi tulivyo kama alivyosema Sifa ni kutuona nyani tu, kwa sababu hakuna kitu kilichoimbwa cha uongo. Kaimba kuhusu mtoto, mtoto ni wa kwangu mimi, hayupo leo hii, amefariki, hayupo, ameuawa. Sasa kupiga kelele, anafunguliwa kesi mume wangu hapa. Anafunguliwa kesi ya kwanza, ya pili, polisi usumbufu kutoka wiki moja. Yaani msiba tumekaa wiki hii moja. Walikuwa na haraka gani ya kuja kuanza kumuita aende polisi? Wiki moja msibani. Kwa hiyo tumekwenda na kelele hizo. Sisi ni watu ambao tumejeruhiwa sana. Kwa hiyo lazima tupige kelele ili watu wengine pia wasiumie. Asante. Vyombo vyote vya habari ambavyo vyombo vyote vya media vyote ambavyo vimetumika, online TV zote zilizotumika, watu binafsi waliopiga kelele, wote mliopaza sauti zenu, na Askofu Mwamakula na wengineo wote, na wengineo wote tunawashukuru sana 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 kwa sauti yenu, kwa sababu tunajua kama zisingekuwa sauti za watu, basi mpaka leo wangekuwa wako mahabusu, kusingekuwa na hatua yoyote. Niwashukuru sana sana. Mchungaji Mwakipesile si raia wa Burundi, si raia wa nje, ni mtoto wa hapa hapa, ni mtumishi wa Mungu kama walivyo watumishi wengine wa Mungu. Anahubiri kama anavyopaswa kuhubiri, hahamasishi dhambi, anahamasisha amani na haki ya mtu. Sasa tumeshangaa sana na kuna watu wanataka wakati mwingine kutafuta vyeo kwa mtu fulani. Hii haipo sasa, na sisi tutamwambia rais kwamba sasa imekuwa too much. Tumeshalalamika huko na sasa tunafuatilia hapa. Pole sana mchungaji. Mungu ni Mungu. Mungu wako ni Mungu mkuu mno. Ni Mungu mkuu mno, wala hajawahi kumwacha mwenye haki wake ateketee. Unaweza kuona watu wanaendea, wanafikiri yatakwenda hivi, wataendelea kuonea, lakini kuna siku ya kiwarudi wana hatari zaidi. Maandiko yanasema waziwe kama yamewapata ninyi, basi je wale itakuwaje? Sasa mimi niseme tumechoka sana kusikia habari za unevu zidi ya mchungaji Mwakipesile. Tumechoka sana. Wakristo kwa maana ya watu wote wanaomcha Mungu wa kweli, tumechoka mno. Mtu yeyote sasa, vita hii ni kama sasa wanaihamasisha kwenye madhehebu yote ya dini. Tumeanza kushangaa. Huyu ni nini? Kwa nini kila siku yeye, kila siku yeye? Alafu anachowaambia hawajibu. Hawajibu kila anachowaambia. Kwa nini usijibu? Kwa nini leo polisi? Polisi njoo, polisi kila siku, polisi. Hawa raia watafanya kazi saa ngapi? Ndio hicho. Unao watu wanataka kufanya kazi? Kwa nini utengeneze watu kuwa wahalifu? Maana wanataka kutengeneza kuwa watu wahalifu. Kwa hiyo kuna mambo ambao wale ambao wanayatenda lazima wayatafakari. Na hakuna mtu anaweza kufanya vitu vingine. Polisi kazi yao ni kulinda raia na mali zao. Polisi hawapaswi kupambana na raia wema. Kwa mwisho kabisa ya kula, kwa sababu nilifahamu Alhamisi wangenikamata. Kwa hiyo nilijikaza nikala ugali kidogo, nikijua kabisa huko nakoenda nataka niingie kwenye swaumu kidogo. Kwa nilikula Alhamisi hiyo, toka hiyo Alhamisi nilichokuwa nakunywa siku zingine ni chai tu kwa ajili ya mazingira ya baridi mle. Kwa sababu tuko wengi mle, uwezo kanywa chai nyingi. Lazima uchukue kikombe kidogo angalau kubalance na wenzio. Unaweza kuchukua kikombe kimoja na wachia na wengine. Basi na nimekuja kunywa uji siku ya Jumatatu. Na nimekunywa uji tena kikombe kimoja leo kati tuko maabusu kule. Sababu niliona sasa ni kama nilikuwa najisikia kama kizunguzungu, nikasema ngoja ninywe hata uji kidogo, lakini njaa haikuwepo. Kwa kipindi chote hicho ni kama siku tano. Niseme kwamba nilikuwa kwenye aina hiyo ya maisha. Kwa nini ulikuwa hauli chakula? Jambo la kwanza ni ile huzuni kwamba ni kweli tumeandikiwa haya, lakini njia iliyotumika na namna yalivyokuja kuja ni kama bado nilikuwa naifikiria sana kwamba inawezekanaje kusema madhaifu ya uongozi, kusema madhaifu ya serikali yatupelekee kuingia kwenye shida kama hii. Kwa sababu nilikuwa nawaza kama huo wimbo tungeimba alafu tukapongeza kwamba mnafanya vizuri, wasinge tuchukulia hatua kama hiyo. Lakini alimada mtu tumesema madhaifu yao,
na mapungufu yao, basi unakuta wamereact kwa kiwango hiki. Na kwani wewe kuna chochote ulichoongea katika ule wimbo na sauti yako mla? Kwa mimi pala hakuna nilichoongea zaidi ya kupiga mziki. Unatumiwa kwa kosa gani? Kwa sasa sijajua, pengine tukitoa vocal tukaruhusu beat lina uchochezi, sijajua. Sababu moja mambo ambayo nafikiria sana kwamba tujaribu basi kumute vocal alafu turuhusu beat mniambie uchochezi uko wapi.